safari yenu ya muziki Yeah. hadi sasa hivi, ni nani ambaye kiukweli hautomsahau amesupport sana kazi yako ya muziki au kazi yenu ya muziki? Sawa. Huyo ni ambaye hadi muda wote ukifikiria hapo ulipofikia, mafanikio ambayo uko nayo umeyapata sasa hivi, huwezi kumsahau? Kwanza ni respect sana Mnyatwiro TV Yeah. kwa vile ambavyo kwanza unanipa nafasi kubwa sana kwa niaba kufanya interview zangu na kuwafikishia watu ambao wamenizunguka vitu vyangu na kuwafikishia taarifa zangu. Kwanza nimshukuru Mungu sababu Mungu ndo kila kitu. Yeah. Sijapata mtu wa kunisupport kwenye game. Yaani kwenye game waga mimi napambana. Yaani kwenye game mimi ndo mama ndo baba, yaani kila kitu ni mimi. Ila nina matumaini ya kwamba atakuja na matajiri wengi wanawekeza kwenye vipaji. Kama nilivyokuambia, vipaji ni mradi. Sawa sawa. Yeah. Okay. Shemeji ana support kazi yako ya muziki? Sana tu. Sana. Naweza nikasema yeye ndo mimi ndo yeye. Na wazazi pia? Wazazi bwana nataka twende nyumbani. Ndio saa hivi walivyoanza kuona interview zangu na kazi zangu nazofanya, wana appreciate na walivyoanza kuona matunda yanayotoka kwenye kazi ninazofanya. Najua kuwa sio muhuni tena. Naweza kutumia chochote nikamwambia hii show nimefanya jana. Hapa kidogo poza wanafurahi na sasa wanaelewa kazi ninayoifanya. Sasa kipato unachokipata kwenye kazi ya muziki, yeah, kinatosha kuendesha maisha yako? Kipato ninachokipata kwenye muziki hakitoshelezi kwa sababu kazi zangu zinahitaji vitu vingi sana, ndio maana nategemea vitega uchumi vingi. Okay. Ya nje na muziki, kumbuka kuna sanaa, filamu na watu na wasanii ambao wananitegemea. Achana na hapo, kuna biashara zingine ambazo lazima nisimamie. Na hawa ambao wanakutazama hivi sasa, wenda anataka kupa show, ila hajui kwamba ni msanii ambaye unataka kiasi gani ili aweze kuita show yake kwa perform. So gharama zako ni ngapi? Mimi bro, nikwambie kitu. Najua muziki nafanya kwa ajili ya mimi na mashabiki zangu. Na kutokana na vile ambavyo mashabiki ndio wao wanaopokea kazi zangu na ndio wanaonifuatilia na ndio wanaofanya yote, mimi nikapiga hatua. Atakaponifuata mtu yote anayonifuata kwenye show zangu, hata ukiuliza watu ambao nimefanya nao show, sina ile kuzindua au malingo, sina. Namsikiliza ule uwezo alionao, anahitaji kitu chake nikifanye, nichangamshe mazingira yake, mimi nafanya naye kazi. Okay. Kwa sababu ni nyumbani. So hauna gharama maalum? Sina gharama maalum. Shemeji mukifika. Okay. Ya sababu hivi vitu navifanya kwa ajili yao, sasa kwa nini nisiwape tena? Kamwambie. Yeah, wapi mashabiki wanaweza kupata kazi zenu? Kazi zetu Instagram, TikTok, YouTube, akaunti zenu unaweza zitaja hapa ili watu waweze kufuatilia huko. Bwana, mimi TikTok natumia Kisajei Rahisi. Okay. Ya Facebook natumia Kisajei Rahisi. Na ukiingia hapo juu, yani hapo moja kwa moja ukiingia, namba ya simu iko pale. Una shida, una tatizo, una kitu cha kunirekebisha, una maelekezo ya kunipa, basi nakusikiliza. Okay, vipi kuhusu YouTube? YouTube nilikuwa nao, lakini bwana, nimeibiwa YouTube rafiki yangu. Nililia kama mtoto mdogo. Nimeibiwa YouTube, alafu ilikuwa bado kidogo tu ipaswa. Sababu nilikuwa na subscribe 8,900. J Melody. Yeah. Sawa mwanangu, umetisha kinoma noma. Tuambie wewe, mimi nataka twende
nyumbani ukapaone. Mimi nataka twende nyumbani ukapaone. Ungekuwa ni nani? Ningekuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ambapo angekuwa amenipa. Lakini sasa hivi mimi ni msanii kwa sababu Mungu kanipa usanii. So hapo mwanzo haukuwa na chaguo kwamba kabla ya usanii hamna kazi utamboka unaifanya, au ulikuwa na ndoto zingine kwamba endapo nisipokuwa msanii ningekuwa hivi? Sijawahi kupangua ndoto ya kuwa msanii. So ulianza kuimba ukiwa na umri gani? Nimeanza kuimba tangia nipo shule, hata vipindi vya kuimba vile vipindi vya kuimba shuleni. Wanaimba mpaka walimu wanaitana mzee. Okay, nani alitambua kipaji chako? Nakumbuka kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Megi. Yeah. Yule mwalimu alipenda sana kipaji changu na akawa ni mtu alikuwa ananishauri na kunielekeza, bwana nitafute mtu ambaye anaweza kunisaidia niweze kufanikisha jambo langu. So ani kiasi kwamba alikuwa akiniita mpaka nyumbani kwake na kana piga nesto. Nilikuwa ni mtu mzima mkubwa nani nalingana naye, watu wangesema ni mke wangu, lakini alikuwa ni mheshimu. Ila ni mtu aliona kipaji kilichomo ndani ya Okay, kwenye hiyo movie ambayo mnatarajia kuitoa, ingekuwa ni maisha yenu halisi, sawa? Unafikia nani angekuwa ni star kati yenu? Ile kwenye maisha yenu halisi kati yenu nyinyi wawili hapo. Sisi wote tungekuwa marehemu. Nani angekuwa star kati yenu? Chalido ndo aliyoiandaa hapo, ni maswali ndo ingebidi aulizwe yeye kwa sababu mimi hapa iniuzi. So ina maana kwamba hujui historia ya movie au? Story najua. Hiyo nataka historia kwa sababu nafahamu. Sasa ichukue kwenye maisha yenu halisi kati yenu nyinyi mnavyojitazama, nani angekuwa star? Yaani hapo ngoja nikwambie kitu. Yaani hii filamu ingali aliitunga Chalido. Sawa? Aliandika yeye, si ndio? Historia aliandaa yeye. Aliumiza kichwa mwenyewe. Kweli. Story kakai kasimama. So angekuwa star Chalido. Yaani, si ndio? Labda angejiweka yeye kuwa star. Jibu ni fupi tu kwamba angekuwa ni yeye. Sio kujiweka. Mimi niwaambia katika maisha yenu halisi ambavyo maisha yako anayaona na huyu maisha yake anavyoyaona. Yaani hiyo movie, historia ya hiyo movie ingekuwa maisha yenu halisi, nani angekuwa star? Hilo ndio kwa swali langu. Mimi sizungumzia habari za kujiweka. Yaani ingekuwa kwenye uhalisia kwenye uhalisia sasa. Kwenye uhalisia yaani kwenye uhalisia kwenye hiyo movie. Yaani movie ingekuwa ndio uhalisia sasa kwenye maisha ya uhalisi. Nani angekuwa star? Mimi singependa kuwa star kwa sababu achana kupenda. Nani angekuwa star kwenye maisha yako? Angekuwa star bwana, toe utata. Mwamba anajikataa. Anafanya kama elewi. Yule jamaa mwanangu, yule jamaa anapitia maisha magumu. Yaani yule jamaa anapitia misoto. Wewe unataka kupitia maisha magumu? Misoto imezidi. Kuona maisha mazuri, si ndio? Ile misoto ni migumu sana. Si ndio? Nimehaso sana lakini ile misoto baba hapa. Hiyo movie umetarajia kuitambulisha lini? Ile movie bwana ile. Lini inatarajia kukamilika? Baba ina mwezi mzima mbele. Kwa sababu kwanza ndio tulikuwa tunaomba mashabiki ambao kwa sababu wakati wa kuiposti ni sasa na kitu ambacho kinachuja ila haijachuja. Kwa sababu hawajaiona mtu. Bali kilichochuja ni ile cover ambayo tumeitambulisha. Ila mashabiki nawaomba watuvumilie kwa sababu ya kampeni hizi zilizopo katikati, watu wache kwanza kampeni itachelewa sana. Kwa sababu lazima, kwa sababu serikali inahusika huko ndani. Sisi tunahitaji ndege ya kushutia video yetu. Okay. Tunahitaji bandari. Na serikali sasa hivi ndio watu wako busy na kampeni. Kwa hiyo hivyo vitu kuvipata sio rahisi. Kwa hiyo ndio maana naomba mashabiki watuvumilie na tena. Please tunaomba. Sawa. Kwa hiyo unawaahidi mashabiki kuwa baada ya mwezi mmoja ngoma inaweza ikatoka ikawa hewani, watu wakatazama movie. Nina imani uchaguzi ukipita tu ndani ya wiki mbili lazima tunaanza kumwaga vitu. Okay, so hiyo movie ina mauaji. Ndio maana nikakwambia mimi sijapenda kuweza kuomba kukujibu kwamba ningependa niwe star ndani yake, kwa sababu star ndani ya ile movie anapitia mateso makubwa sana. Kwa hiyo umekataa star kwa sababu anakuja na kazi yake Chalido kwa atakuwa amefanya yeye mwenyewe. Okay, so anakuja kutambulisha kazi yake hivi karibuni. Yaani hiyo ipo na ashaifanya, ipo bado studio. Okay, Chalido, unaweza kutuambia kazi yako inazungumziaje? Tupe kidogo kionjo ili tutamani zaidi. Aha. Yeah. Okay.
ngoma anayotarajia kuitambulisha inaitwa Emi. Emi. Yeah. Okay. Ni ya mapenzi au hiyo inazungumzia, naweza nikasema inazungumzia pande zote, kwa sababu kwenye uvumilivu napo inatakiwa. Uvumilivu wa nini sasa? Yaani uvumilivu katika mahusiano. So kwa hiyo ni mapenzi kwa ujumla. Yeah. Okay. Yaani kuna ile unajua kujilaumu unapokuwa umemtongoza mwanamke. Yeah. Sawa amekukatalia, labda unaanza kujilaumu. Unajilaumu kweli kweli. Okay. Lakini ni jambo ambalo unge-refresh pale na kuendelea kufanya mambo yako. Jambo ambalo lisingekuumiza akili wala kukupata tabu. Okay, so ngoma itakufundisha kwamba hapa unavyokuwa umekataliwa wewe potezea. Unavyong'ang'ania ni namna ambavyo unazidi kujiumiza. Labda naweza nikakuimbia kidogo, naweza nikapita kapela mia ikatai. Okay. Unaweza kupita nayo beat au tukate. Mimi vyovyote vile. Au sio? Inatembea, ina flow hapo. Inatembea. Au sio? Poa mwana ngoma hiyo hapo. Tembea. Nyumbani ukapo. Tembea mwana ngoma hiyo hapo. Hapo vipi mwana? Demu nimekutongoza, umenikatalia nianze kujilaumu. Umenitongoza, nimekukatalia nianze kujilaumu. Wanangu tutafute pesa, hayo mapenzi yapo bila pesa tatutesa. Ona ninayempenda anautesa moyo bila huruma. Na mimi anayenipenda ni nani? Ando tuseme hajazaliwa, na kama yuko duniani Mungu Baba nionyeshe japo kwa ishara. Nimeshapita kila pande za dunia, bado sijapata naendana naye. Emi, natamani ujue ninavyokupenda mie. Natamani ujue ninavyokuteka mie. Emi, mama Mwanangu umetisha kinono. Yaani unatembea utadhani kama vile hii ngoma ndio biti yake yani. Umeelewa au umetungia ngoma kwenye biti hii? Hapana. Sio umesikia biti afu ndio kaanza kutengeneza kuandika mistari mwanangu. Hamna, yani hapo naweza nikasema kwanza hii Emi ina muda. Okay. Nishe rekodi kwa studio ndo maana. Kwa muda wote kujikoni. Muda wote inaweza kuwa live. Okay, karibu tena kuitambulisha mwanangu ngoma. Inaonekana ngoma ambayo itabamba sana bwana, itabamba sana. Kwa Mnyapwelu TV bwana, hapa Mnyapwelu TV au si? Unyama mwanangu, noma. Tuko pamoja sana. Na appreciate sana mwanangu.